non vai dai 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 win win zio mi win so so una cosa dice no nelle cerimonie no tanti no popolo di manimbo tua campagna so so come fa proprio quotidiana perché dite a papà di Katoget Katoget come ne mungani ci vuole ni ficha nani sala ti no carigia in parlamento ah ok mkambe mkani ah non fa questa ficha ne questa ficha eh kai nani no imba voi si eh ok mwe champo ni kamuzi tata mwe ichi una tutunga tete ah mwe chan nani ni cheka ngwanda amla mna ba ni wapi eh makumbali kumbali walikuwa na namla mwanu ya jala non so vino di te ah chan ki akanyi mke muimba mjana omba ukachango ni kamuzi for example mna tutunga omba so ah namla mwe chan kia ni kama kwa muimba kali ndiko mfunocha example mna tutaki kumbali na mlango yangu meaning kwa tutaki zama afuna mtazikupa sakwenda so you talk target so kumbali iwe ndiwe kasa nuva na mwono suma kamba is over mami ndisho wa yenda kusagila kumena una jaila kupita mtu magravela ututunjila kwa mkomboni ona nana after tabi wambo yuzinga matana aki wakumane na owa matrafiki wama kuna za matoge Hey, no foot level, I got your senior seat. I need to find a baby, no mercy. Oh, ukaona makozi ya pika pafoni osa dabwa boza iwe eya afuna za togetie waiti kukanga kunkala na umozi palivoze wasangache makunganda lomba umo nunga nunga ne kwa nyumba kanwa amina katika tangi na nina nani ndiye mbali zina tumo Yuta mdi, mitoto mdi. Uchipata free. Uchipata free. Uchipata free. 1, 2, 3. Atiba chipata flavor. Muma chita chani usiku. Kuma imu mwuri na nyumba. Mubwera kuna kubwero chaya puu. Iste diyo gula kutula. Awe.